Mkuu wa chuo kikuu kishiriki Maria kilichopo Bagamoyo anautangazia umma kuwa udahili kwa mwaka masomo 2020-2021 unaendelea katika kozi zifuatazo: Bachelor of Science with Education, Bachelor of Arts with Education na Bachelor of Science in Mathematics and Statistics. Sifa za mwombaji kwa muhitimu wa kidato cha sita au inaofaulu kuanzia alama D2 katika masomo husika, na kwa mwombaji mwenye diploma au foundation program ya chuo kikuu huria cha Tanzania awe na ufaulu wa GPA ya 3.0 katika masomo husika. Kwa maelezo zaidi, tembelea tovuti ya chuo www.maruko.ac.tz au piga simu namba 0628148832 au 0743857261. Karibu chuo kikuu kishiriki Maria, sauti Bagamoyo.